your God before it brings darkness. This is the right time. You have time to serve the Lord. Is it good to serve God today, not tomorrow? Hallelujah. Tomorrow you'll never know anything can happen. Hallelujah. Come on, attack which I say among you, it is today. If you think a kiss, you can go to a touch. It is now. Utakapo malisha kumtumikia Bwana. Now sasa utakuwa tayari kumwambia Mungu sasa nimefanya kazi mpele wangu. You see now. Bwana ma yake wa according to God. Now what it is saying. Hallelujah. They say here my brother tell you to kill this. Wake up asante mambo pame. Wake up mtabaku kuana. Lakini yake ora wewe. Amekukumbuka. Amen. Hallelujah. Najua saizi. Na Mungu tare mikolo do migote. Wakame kibiraka. Utarire biange. Lakini wakati ya kupewa taji, you will smile. Wakati ya kupewa kakitu, you will smile. Because nimefika wakati wa kulipwa. Hallelujah. Heki roho kuja kwa hey, anga ye cow, call one day, ringia, it to tell you out of the Kumuka. It's only in a regular, but to win it up. It to kill you, all I know, one in Amas in Kari, because I'm going to define your cars, but I will think of my honey, Yakuboki. But yes, as if you now, Kumuki and Taj, it is now to do and to do the work of God today. The moment I saw there is some darkness in the right job. It is now to serve our Master, our God. Hallelujah. When I stress a few, tomorrow you never know. Mamia Tokomania, now what will it happen? Tomorrow you never know either you will be alive or not. It is today. If you want to jump to the Lord, jump today. If you want to dance until the crowd went off, it is today. Now, serve the Lord. Mtu yeyote asikuje kukusimamisha usimcheze Bwana. Because you are dancing to your God. Because you are dancing to your Master. Because you are dancing to your King. When you are dancing to your King, hakuna mtu atakaye salivu taribu kukusimamisha kwa sababu wewe unamunukia Bwana. Hallelujah. It is good umtumikie Bwana na Mungu wetu na yeye atakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. I will bring back those who were taken away as prisoners. When I speak about prisoner, you are in prison. Kwa mimi kazi tomenyagitari na sanko ya uturare haseri ya
simore como kore nyasae omo zazime nyasae najua ataba nikiambia wangu mchezee mwana ananiambia najua pasta mwili wangu uko sawa mwili wangu nalo jarifuluka mwili mwili unaniuma nataka nikuambie you are in depression unapokuwa prison hautaweza kufanya kazi lakini ukifunguliwa kutoka nje ya utumwa utakuwa huru na kumchezea Bwana katika jina la Yesu. Wengine tumefungwa kwa mambo ya ushirati, tumefungwa kwa mambo ya kuchawi, tumefungwa kwa mambo ya kiuganga. Unaenda maombi ya okwenda saba satani kwanja kwao igose vile you are in prison. Okwenda saba ganga machi kwa kora nola and red tali uwanja kwao igose vile you are in prison. Lakini Mungu anataka kufungue na kurejesha nyumbani mwake katika jina la Yesu. Hallelujah. God will bring you back where you are supposed to be. Mahali ulipo si mara pako. Kazi uliyoifanya si mara pako. Pengine biashara zako zimefungwa in prison. Na Mungu anataka kufungue. Nyota yako imefungwa. Mungu anataka kufungue. Ili uwe mahali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Our God is good. Mungu wetu ni mzuri kwa kutufungua sisi. The book of Jeremiah, 31, verse. What the Bible calls? 31. Ekeno nairo neri abantu bayire tubusu amayabo. Nabakwane nayi amana